Ni saa 2 na dakika 34, saa 2 na dakika 34, na ni wakati tunaanza rasmi kitengo cha patanisho, ambapo ningependa kumpigia Bwana Henry ambaye ametueleza kwamba alikosana mke wake, na anasema ilikuwa ni mambo ya kinyumbani pale, eti hakuwa narudi nyumbani mapema, na hiyo ilileta ugomvi. Kwa hivyo Bwana Henry, naomba ushike simu yetu mahali ulipo ili tuweze kusikia kesi yako na tuone vile tunakusaidia asubuhi ya leo. Hii mambo ya kuja nyumbani mapema huwa inaleta tatizo. Mke anataka by 7. Ni jogoa. Umeingia kwa nyumba. Na wewe unakuja midnight. Hello Henry. Yes. Habari asubuhi. Wapo. Hii ni Radio Jambo, tunakupigia kutoka Radio Jambo. Hebu tueleze nini ilitokea kati yako na mke wako? Hello. Unanipata? Nakupata. Ikiwa umeweka radio tafadhali zima hapo kando ili tuongee vizuri. Zina radio hata siko kwa nyumba. Na umeweka speakerphone? Hapana. Okay, haya tueleze kwa ufupi nini ilitokea? Mke wangu tu ni maneno tu ya watu, alafu tena kukuchunga sana, hiyo ndio ilileta shida. Yani tu ni kama rais jumambo ni mingi. Oh, una summarize kama petition verdict jana Kwa hivyo unasema unasema ni kukuchunga tu na maneno mengi. Alafu mambo ni mingi tena, ukiangalia hapo katikati tena wazazi hapo katikati wako. Sasa unakuta graji mmoja, mama yake na babangu, kuna venye walifika pale wakapitana kidogo. So mama yake ameweka kwangu. Ngoja, mama yake na baba yako. Huwa kuna pe walikirashiana kidogo. Sasa nikakuta amebeba hiyo garage, sasa mamake amebeba garage ameweka kwangu. Naanda I'm telling you that mambo ni mingi, so I need to summarize. Na kuelewa. Kwa hivyo sasa tangu alienda lini? Alienda mwezi wa 7 hii mwezi imeshaanza. Oh, hii August hapa hivi majuzi. Odo kuenda kwake kwenye alienda hakuenda kwa sababu ya tumegombana, lakini yeye wakati amefika kwao ndio nikagundua kwani tena ulienda kwa ubaya. Otherwise mimi nilikuwa nimejua ameenda kwa sababu ya hii mambo ya election, alafu tena vile madhe alikuwa amemuita. So ndio mimi nikampa permission na aende aone madhe, alafu akaniambia anaenda for 2 weeks. Sasa imefika saa hizi amekwama. Ananiongelesha mbili wandari. Okay, na mmekaa kwa ndoa kwa muda gani? Nimekaa kwa ndoa kwa miaka 2. 2 years Na mna mtoto, watoto? Mtoto mmoja ya. Na alienda huyo mtoto ama mtoto alibaki? Alienda na hizi. Nakwambia akienda haikuwa ati anaenda kwa ubaya. Oh, alienda tu ni kama anaenda shughuli fulani, lakini amekataa kurudi. Amefika huko hajakataa kurudi, lakini zile demand anasema ni yenye hata mimi kweli siwezi make. Anasemaje? Sasa unakuta anaanza kuniambia ati hasa anaweka demand juu. Anasema paka ufanye hii, paka ufanye hii, paka ufanye hii ndio nikuje. Ni nini? Ngoja kidogo. Ni nini unataka ufanye? Unataka ufanye nini na nini? First of all, kuna pesa mama yake alikuwa ametuma za fare. Alikuwa alifurugana kidogo, mama yake akamtumia pesa za fare na hakuenda. Alituma mwezi wa 2, but ndio ameendanga saa hii. So anasema ati mimi lazima utume hizo pesa kwanza. Alafu tena anasema ati kama situmi hizo pesa hakuji. Ama tena lazima nimtumie pesa za nywele, lazima nimtumie pesa za banguo. Na mimi nikipiga hizo total zote inakuja 15,000 of which siwezi make. Na hiyo uchumi 15,000 utoe wapi ndugu yangu bana? Anyway, nakuelewa. Hata ndio mimi naikindwa saa 15,000 na kwenye uchumi imefika na kazi tunafanya si ati ni pesa mingi. Na kuelewa. Kwa hivyo wacha tumpigie tusikie yasemaje na tuone kama mtaweza kupatana Hapo poa. Haya, usikate simu tafadhali. Shikilia hapo kidogo tu, baada ya dakika 2 tunampigia simu. 15,000 na hiyo uchumi. Utoe wapi ndugu yangu bana? Huyo mwanadada pia waache bana. Ni saa 2 na dakika 40, saa 2 na dakika 40 na tunaendelea na patanisho. Tayari jamaa amejieleza vile mke wake aliondoka kwenda kwao kwa shughuli, lakini amekataa kurudi. Anatoa demands ambazo jamaa anashangaa imekuaje tena, ulitoka na uzuri, sasa hivi kurudi inakuwa ni shida pale. Na pia ametueleza matatizo ilikuwa mambo hapa na pale, kumchunga mara umerudi nyumbani saa ngapi na mambo kama hayo. Alafu pia ametueleza ugomvi kati ya babake na mama mkwe pale, pia anasema kwamba ilikuwa ni shida. Kwa hivyo ningependa kumpigia mwanadada tusikie wasemaje na tuone kama tunaendelea na patanisho, ambapo ningependa kumpigia huyu mwanadada ambaye anaitwa nani? Jina lake linanipotelea. Anaitwa Pauline. Anaitwa Pauline. Pauline. Uko sure? Eh, ni Pauline. Ni Pauline? Yes. Ah, okay. Jana pia tulikuwa na Pauline. Jana tulikuwa na Pauline pia Kavai. Eh, jana pia ilikuwa ni Pauline. Maana naona confusion hapa kidogo. Pauline, Pauline. Hapo naomba Pauline aweze kushika simu yetu ili tuesikie yasemaje na tuone kama wataweza kupatana. Hii kama simu inaingia. Time for me like every day. Safaricom. To copy this tune for free, dial 11. Going to our customer. We are to be simplicity and trust. Touching people lives everywhere. So hello. Hello? Hey, Pauline. Hey. Habari asubuhi. Nzuri sana. Eh, mimi naitwa Gidi na kupigia kutoka Radio Jambo. Kuna jamaa ametutumia SMS hapa. Anasema mlikosana, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha. Anaitwa Henry. Anaitwa Henry. Bora nacheka wewe. Pauline. Yeah? Amesema mlikosana, kwa hivyo angependa kukuomba msamaha. Yuko hapa kwa line. Henry. Hey. Hebu omba Pauline msamaha tusikie. Hello. Eh? Azi leo tulikuwa tumeongea jana. Nimekaa hivi nikaona sasa kwa hivyo tulikuwa tunaongea vizuri hapo nyuma vizuri. Sasa imefika kwenye karibu ukuje unaanza tena kunia kwa majaribio gani? Unasemaje? Sikupata vizuri. Nasema. Hello. Eh? Unanipata? Eh. Nauliza sasa bwana wetu tulikuwa tumeongea vizuri tangu hapo mwanzo. Alafu sasa juzi imefika sasa siku yenye karibu sasa inafaa nikutumie pesa ukuje. Umeanza kuweka demands kubwa zenye unajua tu kule nikiwezi pata. Au mimi sijui venye ulinikosea. Ah, fanya hivi. Eh? Hello. Kama yeye anajua mimi ulinikosea. Sasa ndio maana nimeleta hapo hivyo watusaidie. Juzi yote tunasikiliza za wengine. Na pia na unaonanga watu wanasameana wanarudiana wanaendelea maisha. So mimi nimejaribu mbinu zote. Ukiona mpaka nilifika point ya kuja kwa radio. Actually I've really tried. Na inabidi sasa tu ni understand. Alafu mambo mengine tunaweza tu solve tukiendelea sasa ndio. Unaongelea chini hata sikupati mzuri. Lazima nakupata poa sana. Hebu Andrew ongea kwa sauti, hata mimi natatizika. Ongea kwa sauti ndio nikupate vizuri. Hapo unalipata. Wana mnipeleka Patanisho. Wao wanajua ni hadi nimekupeleka tu kwa sababu. Eh, wewe. Eh? Wewe mnipeleka Patanisho eh? Yaani nimekupeleka hadi kwa ubaya, ni kwa sababu ya ile upendo na kupenda. Sasa wewe mimi nimejaribu kukuongelesha. Nimeona at least Gidi na Gocho unaweza wasikia. Eh. Hey. Okay. Hapana wewe sasa. Wewe Pauline. Eh. Andrea anataka urudi nyumbani. Utarudi? Amenikosea sana. Amekosea kivipi? Kuna siku hii mambo tu ya campaign. Sasa tulikuwa tumeagiziana na yeye alafu niende. Niende alafu nirudi. Sasa tulikuwa tumeambiana na yeye, tunagiriana na yeye niende alafu nirudi. Tulikuwa tumeambiana na majirani, hata majirani kwa ameniambia nipende. Pata hizo pesa alafu turudi. Pesa ya kampeni. Tukiongea tukaelewana na yeye akaniambia ati akaniambia enda alafu utarudi, na nilikuwa nimeshapika maharagwe ilikuwa saa ni mchele tu aikelee mchele hapo kikombe moja alafu ndio sasa akule. Sasa mimi nikaenda nikarudi kitu 7:30 hapo. Hakufungua mlango na nilikuwa na mtoto mwaka mmoja na baridi ya Limuru. Nililala nje mpaka asubuhi. Alafu tena venye nilikuja nyumbani tena nikasikia ati kuna mwanamke alikuwa kwa nyumba hapo. Ah, ulisikia wapi? Sikusikia, nikapata alikuwa amerekodi mtana venye walikuwa na communicate. Mimi mwenyewe nilipata hivi Redmi kwa alikuwa amerekodi kwa simu. Nikamwambia mtana ndo mtana fulani, anatoka mahali fulani na najua ndugu yake. Alishtuka. Huyo msichana kwa jina nani? Anaitwa Philomena. Philomena. Ilikuwa ni hivyo, alafu kidogo kidogo ameingia kwa bangi, kidogo kidogo msana mwenyewe ananipigia, nikamuuliza unanipigia unanijua mimi ni nani? Akaniambia akanyamaza. Hata kidogo kidogo venye ananipigia hivyo simu. Nikishida nikiongea nikamwambia unanipigia simu mimi kama nani? Na akakata simu. Sasa kidogo kidogo huyu akakimbia simu, akakimbia ati kwa kijana mwingine ndo atumwangi. Akakimbia akachukua simu akaanza communicate na yeye huko kwa mstuni huko ndani. Kwa majani huko ndani. Wewe bwana Henry. Yeah. Evidence is overwhelming. Sasa hii titakuaje tujago banda? Eh? Hii evidence abebe tolewa kwa hii petition. Amefika mahali saa hizi anakunywa bangi. Na aje nikwambie kitu moja. Wacha nikwambie kitu moja. Yote ni madai yenye hajaprove. Na unajua labda lazima mtu akiona umeweka bibi yake vizuri, bibi yako vizuri, na pengine yeye anaona watu hajakaa venye wako wameka. Lazima tu atatafuta venye atawatenganisha. Na ukiangalia bibi yangu ni mtu hayuko understanding, umeona? Mimi kitu nimekuja kumsoma. Hawezi kupea time niongee, hata kitu imenilazimu mpaka nilete patanisho. Mimi anipei time niongee. Nikitaka kujieleza ananikatisha haraka na maneno mingi. Nikitaka kujieleza sasa nikashindwa. Na hapa hata tujitetea yenyewe utajitetea aje? Mambo kama na hiyo yenye anasema ati sijui ati msichana mgani. Unajua hiyo ni madai tu. Na mimi nikasema hata kazi sijafanya, wacha ni apologize. Na nikaomba msamaha nikirudia. Tangia wakati I've never been sijairudia tena hata ukimuuliza. Alafu hata hivi tu anasema ati oya bangi. Wewe Gidi ni vile tu unakaanga hapo na Gocho, pengine Gocho anapenda mchele. Kwani inamaanisha hata wewe unapenda mchele? Haya, nataka okay. Haya, bwana natumia. Wewe bwana Henry, time inaenda, nataka kumaliza hii kesi. Kwa hivyo acha niulize Pauline. Pauline, uko tayari kurudi kwa kwako kwa Henry? Mimi kama kutara alipe pesa zenye madali nitumie transport. Ni pesa ngapi hiyo? Alituma shilingi 2000. Nimesikia unadai unataka amecombine madai nini demands ambazo unasema inafika around 15,000. Ni kweli ama hivyo? Hiyo ni pesa gani tena? Nini tena unataka alipe? Hiyo tu sasa hizo ndio nilikuwa nahitaji alipe ndio nitoke. Abura siwezi toka hapo. Pesa ngapi? Zote kwa ujumla. Akitaka alipo hata yenye tu mwenyewe amefikiria kwa akili yake, yenye tu anaweza toa. Sasa wewe Pauline, bona unajua kazi ambayo huyu bwanako anafanya. Bona umwekea lipe hizo pesa nyingi hivyo, atatoa wapi? Kama kuna haraka na mwanamke anaweza oa tu. Ai Pauline, wacha kuongea hivyo. Hebu mwambie minimum ambao anafaa kulipa. Yaani ile ya chini kidogo alafu nyingine atalipa baadaye. Ya chini kidogo ni pesa ngapi? Huyu amenipeleka mbio sana. Na nitaregret, naomba msamaha. Okay, waje tufanye hivi. Pauline, akikulipia fare peke yake, hiyo fare ambayo mama alikutumia, itakuwa sawa, alafu wengine muongee baadaye. Shida hiyo yako na ukisiko kana kupeleka speed, anakupeleka mbio. Sasa si hata yeye pia anasema unampeleka mbio. Nyinyi wote mnapeleka na mbio. Ona, nyinyi ndio wananipeleka wananisikia. Hata kaiba bango ananisikia na nitosho hata mama yake anasikia. Kwa hivyo siwezi kiuka maagizo yenye tumeambiana hapo Radio Jambo. Na pigana na Radio Jambo. Mimi nataka tumalize hii kesi. Kwa hivyo nauliza Pauline. Alafu usiku amlali nikupigia makelele akikugwara akifanya nini? Hiyo kugwarana hiyo ni yenu. Mimi nataka kujua kama utakubali akutumia fare. Mkimaliza mgwarane baadaye. Kwa hivyo akikutumia fare itakuwa sawa. Ni sawa. Okay. Haya bwana Henry. tuma fair ili mke wako arudi. Maneno ya mwisho ambayo ungependa kuambia mke wako, tafadhali mwambie. Hello Marian. Eh. Nakupenda tu sana, ndio maana umeona nimechukua jukumu la kukuja hapo Radio Jambo. Si ati nimekuja kukualika ama kukumulika. Na yeye umesema yote nakubali, but I apologize. Kama ungekuwa unanipenda, ungeenda hata mwanamke kwa nyumba akasema ati Pauline, ni wakati wa kusema maneno ya mwisho. Yaani unaweza sema I don't agree with the court but I respect the opinion of the court. Na umaliza story. Mwambie maneno ya mwisho tafadhali. Hey. Haya Henry. Eh. Mimi hata nakupenda, hata mwenyewe unajua nakupenda, lakini hasa tabia zako, itabidi ukishukisha tabia zako tuendelee utaishi na tutakaa. Nimerekebisha. Haya tuma fair bwana Henry, mkako arudi. Asanteni sana na muwe na siku njema, and the court is adjourned.